idara ya dci waomboleza kifo cha afisa wao mbunifu wa picha za maelezo ya matukio karibu katika taarifa za iran na kumbuka ku kitengo cha polisi wa upelelezi wa jinai na uhalifu humu nchini dci wameomboleza kifo cha mbunifu wao mkuu ambaye alikuwa na picha na michoro ya kuelezea matukio ya kupitia picha kulingana na taarifa zilizochapishwa kwenye ukurasa wao wa facebook dci ilisema kwamba afisa huyo kwa jina bonves mugenda aligongwa na pikipiki iliyokuwa piki ikiendeshwa kwa kasi na kupoteza maisha yake papo hapo kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai kinaomboleza kifo cha mbunifu mkuu muganda ambaye aligongwa na mwendeshaji pikipiki aliyekuwa akiendesha mwendo wa kasi jana usiku kwenye barabara ya basi ya northern Bypass sehemu ya maruri karibu na klabu ya ashaki dci Uganda ambaye ni mfanyakazi wa kitengo cha mawasiliano ya biashara na masuala ya umma alikuwa anaelekea nyumbani kwa pikipiki yake wakati mwendeshaji pikipiki mwingine alimgonga na kuondoka huku akimwacha afisa huyo akiwa ameanguka barabarani kulingana na wasamaria wema waliofika eneo la tukio walimkimbiza hospitalini hospitali ya chuo kikuu cha kenyatta lakini kwa bahati mbaya alifariki hata kabla ya kuhudumiwa mganda alikuwa ni afisa mchapakazi aliyejituma na aliyejitolea ambaye alitekeleza majukumu yake vyema na alishirikiana vyema na wenzake kutoa kwa idara zote alikuwa afisa wa mawasiliano mwenye kipawa ambaye ujuzi wake katika picha videografia na usanifu wa michoro ulimsukuma kusimamia dawati la ubunifu katika kitengo cha mawasiliano cha dci walimsifia marehemu afisa huyo wa upelelezi ambaye amewahi kuhudumu katika kitengo cha uchunguzi wa picha na acoustics alikuwa msanii mbunifu katika toleo la hivi punde la jarida la dci miongoni mwa majukumu mengine ikiwa ni pamoja na kuangazia maadhimisho ya siku ya mashujaa iliyofanyika alamisi wiki iliyopita katika bustani ya uhuru sisi kama Aaron media tunasema kwamba makiwa kwa familia wakati huu mnapozidi kumwomboleza kwa kumpoteza mwenzenu zidi ku hapa ndipo nyumbani kituo nambari moko kote nchini